Sote tusimame tumkaribishe mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumkaribishe kwa makofi anapougana nasi. Tumkaribishe mheshimiwa rais kwa makofi. Na sisi rais wetu tunakupenda. Imekuwa furaha yangu kufanya kazi pamoja nanyi. Na tumeweza kuyatimiza yale ambaye tumeweza kuyatimiza. Toka upande ya mabarabara. Najua kutoka yale pahali tulianza mpaka pahali sasa tuaishia. Tumeweza kuongeza karibu kilomita 200 kilometers ya barabara za lami katika kaunti hizi mbili. Tumeweza kuongeza idadi ya watu wale ambao wameunganishwa na stima. Wenzetu magavana ambao wamekuwa kwa viti wameweza kutoa ushahidi ya yale ambaye tumeweza kufanya kupanua zahanati zetu, mahospitali zetu, ndio siweze kuhudumia wananchi wetu. Kazi yaishi, unachukua pahali unachukua, unasukuma pahali unaweza, unawachia wengine, na hata hawa ambao wana ndoto ya kwamba watamaliza, watasimama vile nimesimama leo, wakisema na sasa hiyo ingine imebaki tunawachia wengine. Kwa sababu hiyo ndio hali. Development, the life of a nation is a continuous process. It is not a process of starting and stopping. It is a continuous process. But the most important thing is that it must be a process where people move together. Na mimi niko hapa kuwashukuru. Kama Wakenya wenzangu kutoka Nyamira na Kisii. Kwa sababu tumetembea hii safari pamoja. Asanteni sana. We have walked the journey together. And I am confident. Hata siku za usoni. Tutaendelea kutembea hiyo barabara pamoja. Kwa njia ya amani. Na hiyo ndiyo muhimu. Afikirie hawa watu wetu wabaki kwa kazi zile zao.